zemo. Lakini Biblia inasema usifanye kosa ya kumsahau Mungu. Luka zaidi ndio kosa ndio kuibagirwa imana. Tusome kale ka kitabu tu tunapoendelea kwa kumaliza. Aha, nile kusama magamba wani kama nile tawachiza humesi ndemuka kuka kurobichenda. Akusengo? Sikri zoka kapsi. Kwa sababu kia mke. Higi yeturimo ni genchiri mbite ubugo wa kubandugosa. Wakati tunawo uishi ni wakati wa woga kwa watu wote. Abami na watu kwa are. Wafalme na waku. Alivyo wali mnyani kumeye. Wanaokuwa kwenye vyao vikubwa vikubwa. Kani uyongozi. Na vyao vile vya uongozi. Abagawa na wagore. Wamama na wababa. Batekelezao. Batekeleza. Awa munzego zosu. Waji. Wanafikiria katika lengo zote. Wanafikiria katika lengo zote. Awa wose bahanza maso ya awo kubirikuwa ahatuchichishu. Wale wote macho yao yako kwa mazingira vitu vinavyotuzunguka. Vitegereza imibanire ili hakati ili huku. Wanaangalia uhusiano kati ya inchi na inchi. Vitegereza ubuka na ugena ufata ikidu chose kiliku isi. Ni kama vile wanaona matokeo mabaya ambayo iko nafata kila kitu kibaya kila kitu. Ukana ni kukori chivu ni mbakarazi nchi numushi okay, inawezekana wanaangalia nguvu zinazofanyika kwa kila kitu duniani kandi basobanukirwa ko hari ikintu gikomeye kandi kidasubirwaho kigiye kuba. Wanaelewa kwamba kuna kitu cha ajabu ambacho hakiwezi hata kubadilishwa ambacho kinaenda kutokea. Baona kwa isi igiye kugera mukaga gakomeye cyane. Wanaona dunia inaenda kuangamiza au inaenda kufikia wakati mgumu. Ibiza bibera kutaka no kunyanja. Matokeo yanayoonekana kwa udongo au duniani na kwa maji. Guhunga bana kwa miryango. Uvurugana kwa mafamilia. Yabantu ni mpuha zintambara zizaba ari nyinshi na matetesi ya vita bitakuwa vingi. Byerekana ko hari ibintu bikomeye cyane bigiye kubaho. Inaonyesha kwamba kuna mambo ya ajabu ambayo yanaenda kutokea. Abakozi b'umubi barimo kukusanya imbaraga no kwisuganya. Wale wageni ambao nilisema wako wanakusanya vitu nguvu ili waziweke pamoja. Visha kamo imbaraga kugira ngo bahangane n'ibihe bikomeye biheruka. Wanajitafutia nguvu ili wapate kusimama au kuvumilia na zile siku ngumu ambazo zinaenda kutokea. Vuba karibu sana. Muri isi yacu hagiye kubaho katika dunia. Kugiye kubaho nchi impinduka zikomeye. Yego. Hivi karibuni katika dunia hii kunaenda kuwa badiliko la ajabu. Kandi ibizabaho biheruka bizaba byisukiranya. Matokeo ya siku za mwisho yatakuja yanafuata kwa moja na patana. Yeah. Asante sana. Usisahau. Doki magirwe. Vyote ambavyo nimezungumza viko hapa. Ivyo byafite byose byahangaha. Tulipotoka Afrika. Tulipotoka muri Afrika. Tulikuwa tuko sawa. Bali tumezeneza. Mimi na mama wengine tulikuwa sawa. Je, na mama wengine bali tumezeneza kabisa. Lakini ujeo tuko sawa. Leo. Yeah. Sasa wanu yumo si hali uko tuambia muri Afrika tumezeneza. Kwa tumezungu nguo. Niko natoa mfano kwangu ni ile swali ni kwako na kwa mwingine. Hata iko kusema bibi na bwana. Nuku kwa nuku hata hapa. Ndiyo mfuse michite gerezo ndahari wa anje na uwa wabishora kwa nimeze kucho. Na nuku kwa nuku. Nomu wa vandine.
Kwa kweli maneno ambayo tunayazungumza mubyukuri ibyo tuganira vinaonyesha kwamba tumesahau. Bishobora kwerekana ngo twibagiwe. Katikati yetu muri twe kuna watu wanazungumza na ndugu zao Afrika vibaya. Hari abaganira na bagenzi babo muri Afrika nabi sababu wamekuwa na machafu kisi nimesema. Kuko bamaze kubyiruka matama tuko na manyumba tuko vizuri. Dufita masumeza tumezenea. Tumesahau kwamba pale ambapo wako na sinjo kwenye tulitoka. Yuko iyo twavuye iyo bari kariyo twavuye tukitoka huko ubwo twavagiyo tukuyiyo tupe muri afi tamaduni zetu zimepotea. Nukuvuga ngo imico twizeraga yose yara tumesahau tamaduni zetu twibagiwe imiterere yacu twari tumeze mwanamke umugore katika tamaduni zetu za Afrika umugore mu mico yacu alikuwa anatoka nyumbani hao kuachana na mke wa mume wake kwa mizozo fulani. Tuvuge umugore mu mico yacu yatandukanaga n'umugabo bari mbamvu runaka akarudi wapi agasubira he iwabo kubabye ibe leo uyu munsi noneho hapa uyu munsi muri Amerika mama Odine njoo kunifukuza. Ukwango uyu munsi ngira ni kibazo n'umugore wanje cyangwa nawe uwo mugore wawe arakwirukana ndari mama Odine. Usije ukasahau duki bagirwe ibyo hana ka kitabu nikaelele jiwaji iki kitabu dusomye ni cha Ellen G. White. Ukienda kwa wale wanawake wenye wanafanya hivyo usubiye kusoma mwisho kitekelezo cha magore wanasema sheria ya hapa ni inawaruhusu kulikiza matendo ngo yaandiko mbele Amerika kwa magore mapilio kiruka na wagabo lakini Ellen G. White amesema aliko Ellen G. White wayaandise ngo hawa waongozi wa hapa hawa bayobozi ba hapa Amerika hawalale usingizi ni wasinzire wanatetemeka wanapoona kwenye vyuma vyao wanaangalia huko mbele kuna vitu vigumu vinaenda kutokea mbele haribi ingora na zidiye kuhaguruka na hawana uwezo wa kusimamisha kandi ngo ngibashobora guhagarika lakini wamama wao wako kwenye raha hata bagore bari kubyishimo ya zile sheria mbovu za wanadamu kwa mga Amerika java na baba tuwasizeho wanaanza kuwafukuza wanaume wakatangira kwiruka na bagabo babo mu ngo zabo na japo mwanamke alikuwa anatoka nyumbani anaenda kwao kandi tuzi ko iyo mwangira na kibazo umugabo n'umugore umugore yarahaguruka kaji wabo mu rugo sija sija sema wa baba wa wife sija ongea hiyo ukivuyo radi ngenda utumbishi lakini yanayoonekana ni mambo ya ajabu ariko noneho ikigaragara hangaha ni ikindi gikomeye giteye ubwoba. Odini alikuwa ananielezea. Odini alimwa tugani na ambira ko sisi tulizaliwa watoto 10. Kwa vuze turabani 10. Tuko hapa Amerika mimi na Katembo peke yake. Kwa vuze turabani 10 mariko nje na Katembo ni kwa kwaje mwa Amerika. Mmoja alifariki, mwingine afuye, tunabaki 9. Dusigaje turabantu 9. Saba wote wapo. Bali ndi bose barahari. Sita wote wako Uganda. Batangatu bose bari muri Afrika. Mmoja yuko Kongo. Uundi ari muri Kongo. Wale sita wote mmoja ambaye hajaoa wote wako na familia. Abo batangatu bose hawe mumwe bose afite miryango. Wale watoto. Abo bana. Odini alikuwa anatuma picha hapa kuna wengine hawana viatu. Odini alikutuma umuryango wacu kiri muri. Wengine wanabana viatu. Ile kapitula ile wanashona hivi. Abandi bafite udukabutura kama toshi kutimu no sababu mimi na Katembo hatuwezi kulea ile familia kubwa hiyo kwa sababu na Katembo tutashora kuteki na kiyao mjamuri mri Afrika lakini ariko noneho mama wetu ameshakuwa mzee umugeye wacu yarashaje baba alifariki zamani papa cha papa mugeye wacu mugabo yarapfuye kera
Natuma marashaje. Lakini mzazi wanamheshimu kama mzazi. Aiko nunga shaje tumumba hango mbyei. Lakini watoto hapa. Aika bana bahano muribi huku ya wazungu. Niliwaambia siku ile tena. Na wapi ya kwa chagi. Mtu akisha kuwa na miaka 18. Mwana kizimu ya kachumiru muna. Amenunua gari ya kwake. Kizimu wa dokaye. Analamuka kwa ngatuma kama ni mtoto angatuma. Hata zwa ngatuma. Ngatuma hata zwa mtoto alienda wapi. Mwana iyo ya kizimu wa doka. Hata haguruka. Hata. Hata tekerish na wapi ya wagei. Ndibame nyengo na wana wagiye. Wengine akisha kuwa na miaka 18. Wanakuwa na uhuru bagia uburenga nzira akipenda naenda kodesha nyumba kule yashaka fata mafaranga kasha kurengi nzuri wanasema ni sheria za nchi akabango na matege kwingine lakini mwindo aliwaambia sheria za Biblia nazo zinasema nini aliko maana huko hindi ya babu yekombe ya baba shie ati ya matege ya Biblia avugiki usije ukasahau duki bagiwe katika yale mashahidi muri ajili ya miongo Mungu alisema mkisahau imani akasema nimwi baki nitawaangamiza sababu mbura kama vile nilivyofanya kwa mataifa Mungu na limpe ya yandi mahanga nilipatia baba wenu mana na haya babyeva nyu manu ambao walikuwa hawafahamu ndio bali batazi niliwalinda jangwani na bali nze mutayo kulikuwa nyoka hali mo inza kulikuwa na nge Sikoropio inzo kazi kusa kukinji. Niliwalinda. Narabalinze. Sasa utakapo jenga. Nuzamara kushika yugie. Utakapo pata utajiri. Ukuza umaza kwenu. Ngombe zango utakapo kwa zimeza. Umarako jinkasa wazikabiara. Usisahau. Tuki magirwe. Nafikiria hii message itaenda vizuri kwa wale ndugu mpya usisahau. Ni zera dashidika nyako mwe mkibasha i message mrayumva neza mkibadi. Lakini sisi ambao tumekaa hapa tumesahau. Hapo tukepaa tutinza anga hapani majiwa. Nyumba zetu zinawaka. Ama ziacha likwaka. Lakini unapochukua zinawaka kwa ovyo kwa vitu vyovyo. Afrika tulikuwa na shida kubwa kubwa kuliko hata zile. Mliafrika kwaidu fiti mibazo likomea isumbani. Lakini sababu. Aliko. Kuna sheria mwanadamu. Aliteke kwa dunga na mundu. Ambayo imebeba umuhimu kubwa kuliko sheria ya Mungu. Iteko dunga na mundu jasha nye jagi simbaga nyinji disumbi jima. Na sababu mwanadamu anataka awe huru. Ukuma na mundu ashaka kubwa nuburenga nzira. Vitu vimeharibika. Na ndio maana na kanisa nalo unaona halina msimamo. Yomba mvu wanani tore renda fite umuhaga ya rukomeye. Nafikiri kwamba katika mchana huu. Nize na ndashi dika nyamuri ikijicha musi. Kila mmoja anajua alipo, aliko toka. Kuri mtu we senzi kwa azi iyo ya komozi. Na kila mmoja anajua mahali alipo. Zikandi kwa muzi ahoturi kwese. Mungu anataka tusisahau. Imani shaka kutukira ko chaku kibutsa ko tudakuria kwibagirwa. Tuvue kwamba vitu vyote viko karibia mwisho. Kibuke ko ibintu byose bigiye kugendereza. Ellen G. White amesema vitakuwa vitu vya kutisha. Ellen G. White afuta karibu bizaba bikomeye. Kama hii kidogo kidogo na tushinda bila hatutaweza kusimama. Nuko vuga ngo nibatunanirwa ko tudutoduto ibyuta hacha ngo birimere dushora kwa. Nikibaliza niwaambie tuko kwenye vita ya kiroho mabgire kwa tulimu ntambara yibyu mwuka lakini leo nekana juu kwa mwili aliko na nye ntambara yibyu mwuka igaragara imbere kumuvi sababu roho anakaa ndani ya mwili yetu kwa mwuka mamuri tuwe na kwa hivyo kukivyo bila uwezo wa roho tuta koreshe je mwuka wera na kuomba sana na kusaba hakuna takai shinda na uzasho wora atayo uwe na mwuka ndiyo maana katika mchana wa leo tunawakumbusha tena tusisahau kila mmoja anajua nini anapigana nayo katika maisha yake ya kiroho. Uweze azidi cho alimo kugwana ho chai kugwanira mu buzima bwe. Omba Roho Mtakatifu akusaidie. Na mwuka wera akufashe na utashinda. Uzazie.
kushinda. Mimi sina uwezo ya kukusaidia ushinde. Shukrani ntambara na mpigeza kukurwa. Sababu na mimi nina yangu ambayo napigania. Kuko ni zera ko nanje bitizi ni ndambara. Lakini aliko tushikane mkono. Tufatane urunana. Kwa kuombeana. Mukusabirana. Katika upendo. Murukundo. Na haki na kweli. Mukuri na mumuka. Mungu atubariki katika jina la Yesu. Kandi
ijambo ryawe ritemera twaribagiwe twibagiwe aho wadukuye twibagiwe uburyo wadukunze ukaza kudupfira kugira ngo uhindure ubuzima bwacu ibyo byose twarabyirengagije bituma twivanga mu byaha twivanga n'ibitandukanye n'ijambo ryawe ariko ukomeza kutwitaho kudutakure na niyo mpamvu no muri uyu munsi wemeye ko duteranira ahangaha kugira ngo tubashe kongera kuburirwa nawe turabigushimiye guherwa icyubahiro ni ukuri tugushimiye uburyo wemeye kunyuza ijambo ryo mu mugaragu wawe ndetse akongera kutwibutsa uburyo tudakwiye kwibagirwa cyane cyane aho wadukuye ari mu buzima bushaririye ari mu buzima bw'iby'umwuka ndetse ku buryo wavuze yuko abazibagirwa uzabahwanya n'abanyamahanga bari magambo z'abakura mu biganza byawe ariko na bugingo n'ubu uracyaduhendahira turacyari mu biganza byawe niko mahirwe dufite niyo mpamvu turi gushimiye guhimbaza rero turakwibuze kugira ngo ukomeze kutuba hafi kuko turimo turi abanyantege nkeya twambaye uyu mubiri cyane cyane wigaruriwe na satani atwubatsemo aradutegeka ariko tugushimiye uburyo umwuka wawe wera ubana natwe uduhendahenda uko bigiye n'uko bwije rero uturinde kuba mu bantu barwanya imbaraga z'umwuka wera ahubwo uduhereze kumvira uko bigiye n'uko bwije ni ukuri turi ku rugamba rutoroshye mu maso y'umubiri tubona ko rworoshye ariko satani we akoresha imbaraga ze zose ijambo ryawe ritweretse yuko barimo barakusanya imbaraga zo kurwanya ubwoko bwawe turakwiza kugira ngo uduhe amaso ariko ibyo byose tubikesha mu kubana n'umwuka wera buri muntu wese uri aha ngaha mwongerere imbaraga z'umwuka wera tubisabe mu izina rya Yesu amen